Okay, kakati tuliwa nune chairman. Chairman ya graduating ya kuchama kwa university, the first float. First float. Uchitegea, tunyo nyole. Workshop ya jisanzote. Workshop mwuri nyo. Kwa kasinzo kwenye mwere. Kwa kasinzo kwenye mwere. Karagi, kwa kakali mpato mwere. Wango, kwa hata kwa kazi. Chairman, joli mwangu. Yes, no good. You mean? I'm fetching. I'm fetching. I'm swimming. Swimming, I know you're going to watch your man. I'm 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 going to Nakati sika zeni naku naku lomo kudaiwa. Waka. Yeah, waka ba tu mide. Zigachiaman. Okoma o basafari. Basafari. Tivuli SS. Tuleke leo kagambo chifu ya babu kaba to. Babu kaba. Asomesa PE. Asomesa PE ni na chance. Si agena na mizanyo. Tuyagale. Tuyagale na kasiante Museveni kasiaka kozeti. Akatuwad. Akatuwad. Mgende ku payroll. Mgende ku payroll. Amina. So kabonge kao. Amina.